Saa zingine naweza sahau. Maybe kama saa zimeenda ndo nakumbuka inafaa nimeze dawa. Huwa nameza 6 asubuhi. Daktari aliniambia hivyo. Sasa zingine nasahau. Ndio inafika masaa nakumbuka. Kama usiku sijakula na meza, nasikia kizunguzungu. Maybe hiyo saa sijakunywa breakfast, nasikia kizunguzungu. Nikae kwanza ndio nguvu ikuje. Ndio nifanye kitu. Nikamwelezea baba watoto. Akasema niko na jambo linanisumbua akili. Nataka nikuelezee. Sijui utareact aje, ama nikwambie ama nisikwambie. Akaniambia ukinyamazia alafu shida ipatikane itakuwa juu yako. Asa afadhali unielezee pia mimi nijue. Nikamwambia unaona wakati Ruth alikuwa mgonjwa nilienda Kikoship kupima damu, wakaniambia wapimi, wakanituma mahali fulani, wakanituma kwa hospitali inaitwa Leatoto. Ruth akapimwa damu, hata mimi nikapimwa na akapatikana kwa HIV positive, hadi mimi kwa HIV positive. Mzee alipose for almost 5 good minutes. Haongei, ameinamisha kichwa. Can you imagine 16-year-old and 10-year-old siblings taking ARVs but on empty stomach? On today's episode of My Story, we've come all the way to Kibera to meet this family and share their story on the tribulations that they go through. My name is Anya Thira and this is their story. Kezia, panda kwa kitanda. Harakisha, bravo, fata huko. Haya. Kwa majina naitwa Rebecca Lungai. Mimi ni mkaaji wa Kibera Lindi. Ni mama wa watoto 4. Naishi peke yangu na watoto wangu. Aliniachia Ruth akiwa grade 4. Na huyu kijana mwenye anafuata Ruth alikuwa ako PP2. But Steven na Kezia hakuwa ameanza shule. Kezia alikuwa bado ako kwa tumbo. So katika ile ujirani mwema niliweza kusaidiwa na jirani, akaniingizia mtoto shule huyu Steven. Akapata msamaria mwema mwenye anamsaidia. Babake watoto mliachana kwa ajili gani? Babake watoto wangu tuliachana kwa sababu wakati tulienda tukapimwa ikapatikana tuko HIV positive. Mimi nikapatikana na yeye hakupatikana, na ilikuwa 2008. Mtu alifanya tukajua tuko HIV positive alikuwa Ruth. Ruth wakati alifika 1.5 alianza kugonjeka. Alikuwa na infection, magonjwa tegemezi. Alikuwa na mouth thrush. Akakuja akashikwa na pneumonia. Kuhara ile haisimami na nisitopata nikimpatia dawa ya duka. So wakati nilitembea nikaanza kuulizia mahali wanapima watoto. Wakanielezea, nilienda nikapima, nikaulizia pale kulikuwa na hospitali nyingine kwa reli ilikuwa inaitwa Kikoship. Sasa wakati nilienda kuulizia Kikoship, wakaniambia hawapimi wa mtoto damu. Wakanituma Leatoto. Wakanielekeza jinsi nitakavyoenda na nifike. Nashukuru Mungu nilienda. Nikafika hiyo, nikauliza hiyo hospitali, wakanionyesha. Nikaingia hapo ndani. Wakaniambia nikae kwa waiting bench. Nikakaa nikasubiri. Baadaye daktari aliniita. Nikaenda kwa room ya daktari. Akanifundisha, akaniguide, akanikansel, akaniuliza nini nimekuleta hapa. Nikamwambia nimekuja kupima nijue hali ya mtoto. Sababu nampeleka hospitali, anapewa madawa, sioni change yoyote. Haya, daktari akaniuliza, na wewe uko tayari kupimwa na mtoto? Nikamwambia niko tayari, hata pia mimi nijue status zangu. Akanipima, akapima mtoto, akatoa mtoto damu, akachukua yangu tena, akaweka kwa test kits, akapima. Akaniambia, kwanza before nipima akaniambia ukiona line 2 inamaanisha uko HIV positive. Na ukiona line 1 uko HIV negative. Akaniuliza na ikipatikana hivyo utakuwa utafeel aje? Nikamwambia nita relax. Hakuna action nitachukua kwa sababu mtoto ndiye atakuwa amefanya nimejua status zangu. Baada ya kunielimisha, masomo ikaniingia vizuri. Akanipima
na ikatoka mtoto ikatoka positive, pia mimi yangu ikatoka line mbili. Nilipost kwa muda but nikajipa courage. Nikasema anyway, sasa imefanyika hivyo ni kwa Mungu. Akaniambia sasa kama umekubali tutakufungulia file na utakuwa unaleta mtoto hapa kliniki. With the time tunakupatia Septrin aenda atumie. Kwa muda hatuwezi mweka tu kwa dawa direct. Nikasema sawa, na akaniuliza uko na mzee? Nikamwambia niko na mzee. Akasema upange siku mkuja na mzee. Akasema sawa. Mtoto akafunguliwa file, mpaka admission number akapewa. Sasa amekuwa akifuatiliwa ile watoto, na mimi nikakuja na dawa kwa nyumba. Yule nilikuja na dawa kwa nyumba, mzee anaona tunapatia mtoto dawa, si anajua mtoto ni mgonjwa, sijamueleza chochote. Sijamueleza kitu yote. Okay. Nilikuwa na ile fear. Unajua huwezi toka tu abruptly na unaanza kujieleza. Unachukua ile wakati mko na furaha, mnapiga story ndio unaanza kuelezea. Sasa ilikuwa wakati nikapika tukakula. Juu mtoto saizi ako sawa, ametoka kwa kitanda, anatembea, anacheza, anakula. Vidonda kwa mdomo zimeisha, kuhara imeisha. Haya, nikamwelezea. Baba watoto akasema niko na jambo linanisumbua akili. Nataka nikuelezee. Sijui utareact aje, ama nikwambie ama nisikwambie. Akaniambia ukinyamazia alafu shida ipatikane itakuwa juu yako. Asa afadhali unielezee pia mimi nijue. Haya, nikamwambia unaona wakati Ruth alikuwa mgonjwa, nilienda Kikoship kupima damu, wakaniambia wapimi, wakanituma mahali fulani, wakanituma kwa hospitali inaitwa Lea Toto. Lea Toto Ruth akapimwa damu, hata mimi nikapimwa na akapatikana kwa HIV positive, hadi mimi kwa HIV positive. Mzee alipose for almost 5 good minutes. Haongei, ameinamisha kichwa. Na nikamwambia daktari amesema tuende hata upimwe ujue status zako. Alikubali? Alikubali. Akaniambia siku gani tunaenda. Nikamwambia amesema ile siku uko free tuende. Tukaenda. Akachukua tuseme ilikuwa Friday, Monday sasa. Tukaenda naye. Tukaingia. Nikampeleka paka kwa hospitali. Tukakaa, baadaye tukaitwa. Tukapeleka kwa guiding and counseling room. Akakubali, akaulizwa maswali. Ile ilikuwa. Akajieleza. Akauliza mimi ni nani kwake, akasema mimi ni bibi yake. Amekueleza chenye amekuleta hapa? Akasema yeye amenieleza kila kitu. Sawa, sasa tunataka tukupime pia wewe tujue status zako, hali yako iko aje. Akasema yeye ako ready kupimwa. Tena wakasema tutapimwa wote raundi ya pili. Haya, ya kwanza ilikuwa na mtoto, sasa hiyo ya pili ilikuwa mimi na yeye. Tukapimwa na yeye. Yake ikatoka negative, yangu positive. Sasa from there daktari akaanza kumfundisha, akamfundisha, akamuelezea. Lakini mimi kwa akili yangu nilijua tu vile naenda kwa nyumba. Sijui sasa itakuwaje. Niliweka tu Mungu mbele. Sasa tumekuwa tu tukiishi vizuri. Tukaishi kutoka 2006 wakati tulijua status za mtoto na zetu. 7, 8, 9, 10 akaanza sarakasi. Akaanza ni vita kwa kulewa na kupigana kwa nyumba. Kulewa na kupigana kwa nyumba. Akafika mahali sasa hata kununua chakula hawezi. Nikasema kama ni ndio maisha, hapana. Nikaambia mamangu anasema vumilia. Hata mimi nilivumilia kwa baba yenu na nikawalea. Mkafika wakubwa hivyo. Sasa nikasema haya acha ninyamaze. Haya. Akaanza vurugu kwa nyumba. Akanipiga. Kuna siku ilikuwa Labor Day. Alienda kaja akarudi late kwa nyumba. Nikamuuliza, sasa leo ilikuwa Labor Day, holiday. Kusema kweli saa 6. Umetoka kazi gani? Kumbe nimemuuliza vibaya. Akasema penye alikuwa amekaa, ilikuwa nakula mchele na ndengu. Hizi ndengu za ladies
yellow piece. Yeah. Akasimama akaninyang'anya hiyo chakula na akanirusha nayo. Akaanza vita na watoto wako hapo. Jirani akakuja akatoa watoto. Akachukua jiko ilikuwa na moto. Akanipiga nao kwa kichwa. What? Akanipiga nao kwa kichwa. Haya, akasukuma ngumi kwa meno. Ikashika hii meno na hizi. Hii nilifanya tu kufinyilia. Cause hata nyama siwezi sasa uma hivi. Meno yako yalitoa ukarudisha? Yaani hizi hazikuwa zimetoka sana. Hii ndio ilikuwa imetoka tu, nikatoa pole pole na nikatupa. Sikutupa, niliweka kwa kabati. Akatoka akaenda. Mimi na ile hasira namtafuta penye yako, hata kama ni chupa nimrushe nayo. Cause nilikuwa na feel ameniwaste. Ameniharibia maisha. Hiyo hasira nilimalizia kwa TV, nilipasua TV. Wakati alitoka akarudi, akapata nyumba ikaliki. Nimekuwa tu mtu mwingine. Yaani sasa akili imechemka. Bila ameangalia nimepasua TV, akasema mmenimaliza. Nikasema si ulitaka hivyo. Sasa mimi nataka. Nikaenda nikachukua kisu kwa nini kwa jug, nikamwambia kama ni kifo nimalizie tu. Naona. Jirani akakuja akasema hapana, watu hawaishi hivyo. Nisaidie hiyo kisu umeshika kwa mkono. Nileta na hiyo panga uko nayo. Nikampatia. Nikakaa chini. Wakati alikaa akajiuliza maswali zake, akaamka, akaenda, akalala. Mimi hiyo time nililala kwa kiti for good 1 week. Nikaongelesha wazazi. Nikaenda kwenda kushtaki. Wazazi wakaniambia usiende kwenda kushtaki. Huyo ni baba watoto, umezaa naye watoto. Vumilia, mwachie Mungu. Sasa mimi nikamwambia wazazi wangu amesema nikusamehe kwa sababu mimi ni Mkristo. Na nilikuwa nataka kwenda kushtaki. Unajua kutoa mtu meno utalipa pesa ngapi? Hata utafungwa. Akaomba msamaha. Sasa katika hiyo hali amekuwa anakunywa pombe, anakuja anunue chakula. Nikimuuliza sasa chakula iko wapi? Anasema si unafanya kazi. Nilikuwa nafanya housework kama maid. Si unafanya kazi. Pesa yake inafanya nini? Sio, mlikuwa na watoto wangapi? Sasa tulikuwa na watoto 3. Huyo Kagea, Steven, Bravin na Steven. Ilibidi niongee na mdozi wangu anifanyie kama kibarua. Nilikuwa nafanyia 250 kwa siku. Akakubali, akakataa. Sasa mimi naye chakula nilikuwa napika kwa sababu nimenunua na pesa yangu, sikuwa namwekea. Nilikuwa nangoja ametoka kama ni asubuhi. Napanga watoto. Naacha wamekunywa breakfast, wameshiba. Lunch watakula vizuri na jirani namwambia mimi natoka naenda kazi. Okay, mimi nilikuwa na staff na chakula ya kazi. Lakini nikipewa hiyo 250 ama chakula ikibaki kazini, naletea watoto. Wanakula wanalala. Akafika mahali rent hataki kulipa. School fees watoto hataki kuwalipia. Uniform hataki. Sasa nikasema, why should I call a wife of somebody? It's just better I quit. Si lazima uishi na mwanaume ndio uonekane ati uko kwa ndoa ama nini. Bila yeye nitaishi. Hata kuna wale wanaishi bila wanaume. Tu watoto bado. Akasema nilikupiga nikakutoa meno. Hakuna action, family members yako alichukua. Ni second round watakuja kubeba maiti. Nikasema wololo hapa mimi sikai. Nikapigia mamangu simu. Nikamwambia mam, unajua chenye kiko? Mimi siendelee kukaa na baba watoto. Kwa sababu already amenithreaten. Na saa hizi mtu akikwambia atakuua, you never know, anaweza kuua. Mnaenda tu kulala vizuri. Baadaye usingizi kushike, upate umechinjwa. Na tumeona ikihappen na lot kwa TV. Sasa nikaambia mamangu akasema jitoe. Naweza kuwa tunasema ni ulevi na kumbe si ulevi. Sisi tulimsamea wakati alikotoa meno. Kumbe alikuwa na intention nyingine. Toka. Nilitoka. Na kumbe nimeshika mimba ya huyo mtoto mdogo. Kutoka hivyo nikamwambia nimetoka na nimekuachia kila kitu kwa nyumba. Na mimi naomba Mungu aniongoze penye naenda. Pia wewe akubariki, akufungulie njia. Sina ubaya na wewe. Lakini wewe umetaka tufanye nini? Tuishi hivyo. Alinifuata hadi kazini kuniomba msamaha. Nilimwambia enough is enough. Nilikuwa nakwambia siku nita step out. Itakuwa ni hivyo. Na nitaishi na maisha yangu
na hakuna kitu nitakuhitaji. Ati nikupigie simu, ati tumelala njaa. Watoto school fees, kwa sababu hata nikiwa na wewe nilikuwa nang'ang'ana kila kitu. Unakuja unapata kila kitu kwa nyumbani safi. Utaki kujua nimetoa wapi pesa? Akalia yake hapo, akanionyesha hapo dawa, nikaambia babangu, "Wewe, amenionyesha dawa sababu nimetoka kwa nyumba, nimekataa kurudi." What do you mean dawa? Rat, poison. Amenionyesha rat anataka kujipoison. Babangu akaniambia mchanga ikatai mtu. Siye wa kwanza kumeza dawa. Mtu kama ametaka kufa ya kufa. Huwezi kaa hapa akikupiga na hakuna kitu amenipea, hata hajawahi kuja kujiintroduce hapa. Mimi nikachukua action yangu nikamwachia kila kitu kwa nyumba. Akashindwa na maisha. Na alikuwa fundi anatoa nyumba chini paka juu. Pesa mimi sioni, kumbe ni mama Pima ndiye anaona pesa. Anamalizia huko. Ulikuja kujua like wakati ulipata Ruth, that is your firstborn, ulimpatia hospitalini ama nyumbani? Nyumbani kwetu. Ndio nilimzalia, si kwao. Okay, ulikuwa unaenda clinic? Yeah, nilikuwa naenda. Unajua by that time wako analazimisha mtu kupima. Yaani ukijisikia upime, kama utaki uache, maisha ni yako. So mimi sikufeel kama niko hivyo. Niliona tu I'm just okay, I'm strong. Sisikii any pain kwa mwili hakuna. Hauna any complications? Hakuna any complication. Niko tu sawa. Na the second born ulimpatia hospitalini? Free policy. Sasa huko free policy walikuwa nakwambia choice ni unonyeshe ama umpatie maziwa ya nan. So mimi nikasema because ime happen hivi kwa Ruth, wacha nitumie nan. Na mtoto wangu kijana alitumia nani akasurvive nayo mpaka saa hizi anatembea. I wish angekuwa hapa muone. Ako grade 5. Na Steven it happen nilikuwa natumia Septrin. Sikuwa nimeweka kwa hizi antiretroviral drugs. Ilikuwa cause CD4 cell yangu ilikuwa juu. So wakasema hawezi nipatia nini? Antiretroviral drugs. Nitumie tu Septrin. Sasa wakati nilikuwa natumia Septrin na nyonyesha mtoto na nampea ile nini yao ya 7 days. Hiyo dawa yao Nevirapine. Sijajua jinani mimi ukija kuniomba mtoto nitakupatia. Unaona? Na sitakupea na masharti. Atajiuliza kwa nini umesema asikule chakula. Question mark. Sasa mimi nilivumilia tu nikajinyamazia. Kumbe anapea mtoto wangu chakula, anakuja nampatia dawa na namnyonyesha. Na inafanya nini? Inafanya infection kwa throat. So wakati tulienda tukapima mara ya kwanza, ilitoka negative, ya pili positive. Nikasema aje. Na mimi mwenyewe sijampea chakula. Hadi daktari akaniuliza ime happen aje. Nika feel pain. Akakuja tena. Tukaenda tupima mara ya 3, ikatoka negative. Sasa wakati ana walipima rapid test, ikatoka positive. Sasa daktari akasema mama, hatuwezi riuni maisha ya mtoto, acha tumweke kwa dawa. So mtoto wangu ameanza hiyo dawa kutoka 2010. Mwezi wa nilimzaa 2010 mwezi wa 12 date 16. Akaanza dawa 2011 up to date. Naye huyu mdogo nilizingatia masharti. Hapa sasa nilikuwa na yeye peke yangu. Hakuna kazi naenda. Chakula ni shida. Napambana tu na yeye. Maybe nitume watoto kwa mwalimu. Ingawaje tulikuwa tumezeana na yeye sana huyu mwalimu. Tulikuwa tumeingiana na yeye ndani sana na watuma huko. Maybe awasaidia na so tukuje tununue chakula. Tunakula hiyo na miezi ya nyumba ya wenyewe inaendelea tu kupile madeni. Sasa wakati nilipata walinifungia kwa mlango nikiwa na mimba. Nikasema ololo, kwa nimeenda kutafuta chakula. Nimerudi na soo peke yake. Watoto wamekaa hapo nje mpaka saa 4. Wakaniambia mwalimu ametufungia nyumba. Baadaye akakuja akafungua. Nikamwambia mwalimu sina kazi. But nikipata kazi nitakulipa pesa zako. Nifungulie nyumba watoto waingie ndani. Alinisikia. Akafungua mlango watoto wakaingia ndani. Tukaendelea na maisha yetu kama kawaida. Na wakati nilipata kazi nilianza kwenda kazi. Mtoto wangu akiwa miezi 5. Sasa miezi 5 ilibidi ni finye maziwa. Na huyu msichana ndiye alikuwa ana take care yake. Namuelekeza tu namwambia na kwa grade 4. Namwambia unaona nini? Hii maziwa utawarm maji moto kwa stove. Uchukue hii maziwa uweke ndani, usiboil, uweke ndani shike joto. So kwa around 9 years, 9-10 years. Uweke ndani hiyo maziwa
Ikishashika joto, patia mtoto akunywe. Na ako 5 months, huyu Kezia. 5 months, lakini mtoto alimanage. Hakumpea chakula hata. Ni Mungu. Akakunywa hiyo maziwa. Na by that time, ninaenda kazi wapi? Loitoktok. Wakati wa Kileleshwa, upande wa Kileleshwa huko, mahali panaitwa Loitoktok. Sijui kama mnajua huko. Nilikuwa naenda huko na trek. Mguu, narudi. Kwenda kurudi asubuhi, unalala umechoka, unanyonyesha mtoto, unafikiria kwenda kufanya kazi kwa muhindi na kelele. So wakafika mahali wakakosana, husband and wife, kila mtu akaquit. Akaenda njia yake. Mzee alikuwa anahitaji mtoto, bibi naye hayuko capable. Akaanza kuseparate. Nililia hiyo kazi, walikuwa wameniandika 8K. Nililia nikapanguza machozi yangu, nikasema anyway, imehappen. Yeah. Acha nirudi tena nianze kuhustle. But alinilipa salary yangu yote. Alinilipa 8K kwa mkono. Hakuna shilingi nilitoa, nikabeba nikalipa deni ya wenyewe ya nyumba. Tena tukaanza kuangaliana na watoto. Nikasema Mungu, tazama ndege wa angani hawapandi, hawalimi, lakini wanakula sasa. Na mimi hawa watoto ujue vile watafanya ni watakula na watasurvive. Vile watafika wakubwa, wewe ndio unajua. Nataka tuongee kuhusu zile challenges unapitia kwa sababu now 2 of your kids wako HIV positive plus wewe and you all need extra care. Unaona? Yes, yule mtoto wa kawaida anaweza enda acheze, homa atapata haraka, unaona, so lazima akule vizuri na angaliwe. Niambie ni challenges gani mmekuwa mkipitia? Challenges mob hapa kwangu nilikuwa napitia na watoto. Kupata tu chakula ni stress. Tunashinda njaa. Maybe kama tumekunywa strong tea, kama sasa tumekunywa strong tea, hakuna lunch. Tunapitamo tu, maybe tumebaki na kaunga kadogo, kaugali. Hako ndio tutapika tukule sapa. Kesha asubuhi hatujui. Ya Mungu ni mengi. Naona? Sasa imekuwa hivyo watoto wapati balance, complete diet. But kwa neema ya Mungu, naye anawapitisha moto, wanaendelea. Naona? Akuli fruit. Strong tea, niliambiwa hospitali haikubaliki daily kwa mtoto. It's better uji. Na utapata pesa kununua unga ya uji ya mtoto. Hakuna. Aya. La sapa, lunch wanaweza kula shule. Lakini tukishinda hapa hakuna lunch. Sapa tutapata kidogo ugali sukuma. Unaona sasa ni starch na vitamins, no proteins. Naona maybe uko na hiyo, so wamejipangia ndani upate maji, upate sabuni, upate hiyo breakfast yao na mafuta ya stove. Tena ubaki umeweka maji. Uniform zao lazima wakienda shule zikiwa safi. Ina affect aje health yao? Health yao paka ikuwa affected. Kwa sababu ya saa kidogo naona wako na homa, mwingine anakuambia mama kichwa inaniuma, mwingine anakuambia tumbo inauma. Mimi najijazia tu mwenyewe, unajua situation yenye tuko ndani. Naambia vumilieni, ile tutapata kidogo kama ni jioni ama wakati gani tutakula. Mungu ataprovide, tutakula. Huyu mwalimu ndiye ananisupport sana. Naweza ambia mtoto ndio ambia mwalimu akusaidie so. Na sirudishi. Na mwalimu na ile hati yake anapea mtoto so. Leo unga yetu imeisha, tutafanya aje? Kijana mkubwa anasema wacha niende niongeleshe mwalimu, teacher saa. Wanamuita teacher saa. Nimuongelesha atupatie unga. Anabeba unga mfuko moja. Anapea mtoto, analeta, naambia Mungu asante. Naenda naambia mama mboga nikatie mboga, sukuma. Watoto wakule ugali. Lakini umeshinda ukipiga hesabu kutoka asubuhi wenye wamekunywa strong tea ndio hiyo giza inaingia. Watakula nini? Naona. Sasa huyo mwalimu ameniokoa pakubwa. Okay. My name is Steven Mloma Agesa. I am in grade 4. I learn in SK Good Samaritan Primary School. It is located in Karen. Okay, what's your favorite subject? My favorite subject it is agriculture. So you want to become a farmer when you grow up? Yes. That's nice, ndio. Steve, nataka niambie kuhusu venye nyumbani kuko saizi. Yeah. Nyumbani kama mama hajalipwa ama hakuna kitu kwa nyumba, sometimes tunaenda kukopa kwa duka. Ama tulale njaa. Asubuhi ikifika tunauliza mama walitumia kwa pesa kwa simu, anasema bado. Tunaenda tu shule, kama kuna kitu shule tunatakiwa tunafanya, tunaenda kwa class. Sometimes mama akipata pesa analipanga mshahara kidogo,
Sasa mpaka alipe nyumba. Alafu analipa madeni. Kisha inabaki anatununulia chakula. Kama pesa imebaki kidogo, kama ni mbao, ananunua mafuta stove, alafu akope mboga kwa duka. Mboga mkule na nini? Si unga inaweza kuwa kama kule tunakula mboga bure. Alafu unalala. Asubuhi ikifika, anasema tuende tukope kwa duka mandazi ya 20 na sukari. Tunakopa. Mimi nagawana na brada yangu mandazi, kagea, anakula moja juu ni mkubwa. Na mama anakula moja, na baki moja tunapatia huyo mtoto mdogo. Kezia. Ama kama ni mandazi ya 15 mama moja, sisi tunagawana. Na Steve, zile siku zenye hakuna chakula kwa nyumba na lazima uende shule, unasikiangaje ukienda kulala na haujakula? Sana sikianga njaa kinileta. Ama tichasa niite huko kwake. Nani? Tichasa. Tichasa. Huyu. Ananiita kama anaita brother yangu na brother yangu hayuko ananiita mimi. Nakula huko. Nakuja kwa nyumba na lala. Mamangu ananiuliza umekula? Namwambia mama tichasa aliniita nikakula huko. Na mama ananiambia haukunywi dawa, ni kwa nini? Sometimes sipendi. Kama ni siku nyingi sijazimeza. Juu sipendi. Ukizimeza zinafanya unasikiaje kwanza wakati yenye hujakula? Nasikianga niko strong. Ama nikikula sweet nikuja nilale. Tonsils zinaanza kuja. Ndio nikapelekwanga usingine hapo inaitwa ya Silanga. Iko hapa chini ya Ndugu. Nikapatwanga dawa. Ilikuwa tu na nini na ile funga ya kunyonya. Nenda nazo na meza asubuhi. Nenda nazo shule na meza saa ya lunch. Na wakati hujameza dawa mama anakukasirikia? Anakuambia nini? Ananiambia kama hujameza dawa na kuchapa. Na anakuambia dawa ni za nini? Anakuambia tu kunywe. Okay, na ungetaka mama saidike aje? Ungetaka mama saidike aje? Ungetaka nikimaliza shule nigonge tu nikimsaidia. It's okay. Mbona wewe ni good boy, unataka kusaidia mama yako na vinyo ni mdogo. Pia nyinyi mfanyie shopping. Kama sisi tuko huku tumeenda kwa aunti yangu. Mimi bado niko shule na shule ni ya bodi. Sija anaweza kosa chakula na lale njaa. Naitwa Ruth Kagea. Niko 16 years. Nilimaliza shule class 8. Unasema ulimaliza shule class 8. After that nini ili happen? Pia nilimaliza mama alikuwa na afya kunijoinisha ya kwenda seko. Sasa mimi nikakuwa tu sikwenda shule. Sasa nikufanya tu vibarua nikimsaidia. Vibarua umekuwa ukifanya gani? Ya nyumba tu. Kazi ya nyumba iko aje? Si mbaya. Ni venye hujazoeana na huyo mtu sasa itabidi tufanye. Na Ruth, situation unaweza sema iko aje nyumbani, mom, kazi? Kwa sasa venye wamefunga hivi, kukula ni shida. Kasa hivi mama kwa nyumbani, kukula ni shida. Maybe apate, aende ya hustle apate ama akose. Akikuja, kama sina tutalala tu. Na kuzile siku unaweza kosa kukula maybe after like how long? Like ni kitu na happen kila wakati? Kwa siku 2 hivi ama siku 1, si kila wakati.
Na hebu niambie, wakati maybe unaona brother zako na wewe na mama hamna chakula, unasikianga aje? Inauma. Juu si wote tuko. Hizo wakati siko bado nimepata job. Tulikuwa tunakaa. Maybe mtu aniite nimfulie. Ndio siku tupate sapa hivi. Na breakfast ya kesho. Nilijipata tu nikikunywa madawa. Na mama alinielezea ni za nini. Sasa hadi sasa bado naendelea tu. Alikuelezea ukiwa na miaka ngapi? Miaka 11. Niko 11 years. Sijaambia mtu. Nizapata mtu anapiga story. Pia unachangia, tunajifanya kama mwenye hauna na uko nayo. Na wakichangia story wanasema story inakaa aje wakipiga story kuhusu HIV? Yaani kama mtu ako nayo. Wanapiga. Sasa pia mimi nachangianga, najifanya sijui kitu, ndio sitaki mtu ajue. Kwa nini hutaki mtu ajue? Hiyo stigmatization. Sasa ni mama mtu na tuchasa. Saa zingine unaweza sahau. Mimi kama saa zimeenda ndo nakumbuka inafaa nimeze dawa. Huwa nameza 6 asubuhi. Daktari aliniambia hivyo. Sasa zingine nasahau. Ndio inafika masaa nakumbuka. Kama usiku sijakula na meza, nasikia kizunguzungu. Maybe saa sijakunywa breakfast, nasikia kizunguzungu. Nikae kwanza ndio nguvu ikuje. Ndio nifanye kitu. Na ni mara ngapi ukiweza sema umekunywa dawa na haujakuwa na chakula? Ni kitu happen mara mingi? Si sana. Jina zangu naitwa Josiah Mwanya Munyutu. Mimi ni mkaaji wa Kibera na tena niko na shule ya kusaidia watoto wa Kibera. Hii sehemu niko nimekaa hapa miaka mingi kutoka 1991. Nimekuwa nikikaa kwa hii sehemu, especially nimejua sita za watu wa Kibera sana, especially wale watu wako na shida, wale watoto ambao wanakosa chakula, na wale na zile families ambazo siko na shida ya kuwa na ugonjwa ya ukimwi ama HIV epidemic, which is ile ni ambayo iko mingi hapa Kibera, especially kwa hizi manyumba zetu za Kibera. Hii familia tumejuana nao kama vile mimi ndio nasimamia ile nyumba wanakaa. Nimewajua kama majirani na nimewajua kwa vitu tunasaidiana nao. Sasa ile kuna shida watu tunasaidiana na hiyo familia. Ni watu tumejuana nao kwa karibu miaka 5 nafikiri wakati kama huo. So ni watu tumejuana nao miaka mingi. Nimewajua na wamepitia ile changamoto za kuwa na ukosefu wa kazi na wale watoto kuwa na shida ya njaa. Ombi langu ni kwa Wakenya wenzetu na watu wale wengine waweze kuingia kwa kusaidia hiyo familia na familia zingine hapa Kibera ambazo siko na shida kama hiyo. Naenda kazi ya untrained teacher ambapo nalipwa mshahara wa shilingi 6,000. Haiwezi kanikimu mahitaji yangu na watoto wangu. Hata wakati mtoto wangu alimaliza shule hakuweza kujoin kwa sababu ya karo. Ruth hakuweza kujoin shule kwa sababu ya karo. Sasa nikaamua kumpeleka mahali ya kuwe babysitter, akipata pesa yake akijiwekea aweze kujoin college yoyote, hata kama ni hairdressing ama ya kufanya tailoring. Watoto wanakunywa madawa vizuri? Hapana. Kama Steven iko na changamoto na yeye anakunywa bila amejisikia. Anaweza kunywa, anaweza kosa kunywa. Kama tuseme ako na 3 weeks hajameza,
3 weeks. 3 weeks hajameza. Na umemwambia mbona anakunywa madawa kila siku? Nimemweleza kila kitu, nimemwambia baba, sababu unameza dawa uko HIV positive. Na HIV positive haimaanishi mwisho wa maisha. Bado utatumia dawa na uendelee kuishi. Na ukiwacha dawa utapata opportunistic infection. Magonjwa tegemezi zitaanza kukuingia. Utagonjeka TB, utagonjeka pneumonia, utaanza kuhara, kutapika, utakuwa na malaria yenye hata ipati dawa. Utachibuka na mwili kila pale, mtu atashangaa, Steven tulikuwa tunamuona ako sawa, kwani sasa kunaenda aje? Sasa from there watu wataanza kufanya nini? Kukujaji. Better tumia tu dawa maisha yako yote. Anasikia yako kidogo, tena anarudi anaruka. Atakunywa kwa wiki moja. Hiyo yenye inafuata utaimba. Wewe naongeanga paka nasema nikuchapa ama nifanye nini? Ukienda kwa daktari mnaongea tu na daktari vizuri. Tena wanapiga story mzuri sana. Wanaongea vizuri. Like the moment ana step out ya mlango ya hospitali. Hiyo aski alisahau. Tukifika hapa amekuwa mwingine. Si atila ana nini, ako tu active. Lakini mwambie tu Steve, chukua dawa umeza. Hapo mmekosana. Mtoto atainama chini na haongei for almost 30 minutes. Na akiamka hapo ni kwa kitanda na kulala. Sasa uwezi jua anafikirianga nini kwa akili yake. Naona. But yenye naomba tu Mungu ambadilishe akuwe mtoto mzuri na apate kufuatilia masharti ya daktari. Kwa sababu kama angekuwa mimi kutoka 2006 mpaka saa hii singewalea. Sasa hivi ningekuwa nimedate, nimekufa, niko kwa mchanga. Ni kweli. But nilizingatia masharti nikawalea katika hiyo hali mpaka wamesaiwa wamekuwa wakubwa, hata baba yake waona atashangaa. Atasema kumbe mimi ndio nilikuwa natesa watoto. Hizo mashida zote hakuna, wako hai na surviving. Sasa kama niseme wakati alikuwa ananipiga niue, hao watoto wangesurvive aje? Basi nilivumilia yote kutoka 2006. Kama sitakwambia uwezi amini. Kwa sababu unaniona tu niko healthy. Ni kweli. Hakuna kitu inaniaffect, hata mimi mwenyewe sigonjeki. Atilo nasikia mtu anameza dawa, mara ako bedridden, mara sijui namfanya nini. I'm just okay. Nana. Nipate chakula yangu, strong tea yangu nikunywe, nipate maji yangu nikunywe na niende shule, asubuhi tukutane jioni. Shule nyanda tena hakuna breakfast huko. Mwenyewe unajitegemea. Lunch utapata. Ile tu kidogo ya watoto wenye wanakula. Ndio ukifika kwako tena feeding program. Shule ya watoto penye nafundisha. Sasa nikule hapo kama nikamchele kadogo. Ama kama watoto wamebeba snacks zao ni share na watoto snacks. Kozi itafika saa 5 hivi tumbo inawaka moto. Kitambo lunch ifike sitameki kusimama kwa klasi nafundisha. Unahitaji kukunywa dawa. Sasa utafanyaje? Na mezanga asubuhi na amkanga ninaweka yangu. By the way asubuhi mimi kula kitu ni ngumu. Lakini kwa watoto nahakikishanga hata kama ni hiyo strong tea kikombe moja na mandazi hata kama ni 2 wakula waende shule. Na wakifika huko shule huko Karen, ni hawa wawili wadogo wanasoma Karen. But huyo mwingine kwa sababu yeye alitumia nani? Huyo sinanga shida na yeye. Wananiambia mama tukifika tu shule hivi tunakunywa uji wameweka maziwa ndani. Ikifika saa 4 tunapewa fruit. Ikifika lunch time tunakula complete diet. Tunakula mchele, maragwe ama na ndizi ama melon water, hiyo tu machungwa inakuwa complete. Sasa hawa wawili wana survive na huko at least lunch wanapata mzuri. St. John sijajua ni mchele, wananiambia tumekula mchele maragwe. Pia mimi nasema asante. Kwa hiyo kidogo mmepata. Kuliko mkae hivyo njaa. But wanatokanga hapa asubuhi na strong tea na mandazi 2. Kila siku ni strong tea. Mpaka nikamwambia Mungu, mdomo itakuwa kali ya strong tea. At least naomba tu maisha yangu ibadilike kidogo, watoto wangu hata pia wafurahie, wakuweko na maisha mzuri. Hata atu uplift tutoke hapa. Tutoke hapa tuendeko pia sisi tuonekaneko tuko kwapi? Kwa estate. Tusidharauliwe tu tuko chini. But wakati itafika tutaenda. Amen. Kweli kabisa. Na ungependa kusaidiwa na Wakenya kivipi tukimalizia? Mimi ningeomba tu Wakenya wanisaidie ku-empower. Yani nikuwe at least na business yangu, niweze kulea hawa watoto wangu kwa msingi bora na maisha ile iko mzuri. Pia hawa wafurahie maisha yenye wenzao wanaishi. Alafu waweze pia hao kusoma. Wasifike tu katikati penye mimi nilifika. Although I'm calling myself useless teacher. Kama first born alifika 8 class 8. Hapo penye msichana wangu alifika 8, hapo ndio mimi nilifika 8. But I'm calling myself a teacher.
Untrained teacher, I can teach. Sasa hivyo ndio iko mama. Na wenye wangetaka kukusaidia ama kuongea na wewe wanaweza kupata through which number? Mwenye angependa kuongea na mimi anaweza nipata kwa nambari 0791062900. Naitwa Rebecca Lungai. Although network inasumbua, but with the time huwa inaleta message. Napiga baadaye kama niko na credit natuma please call me ama reverse call. Wameleta reverse call nijue huyo mtu alikuwa anasema nini. Na nishukuru sana umetuleta hapa nyumbani, tumeweza kusikiza story yako. I know it's not easy. Kulea watoto wenye need such special attention si kitu rahisi. Si rahisi. Si watoto kama unaona venye tu umesema huyu mwingine unajua kwa sawa anapatiwa feeding poa, but these ones you have to give them special care. Yeah. And you know Kenyans pale tuko fans wanakujanga pamoja, watakuja hata kama ni prayers, kind words, yote ni muhimu kwa maisha yetu, si ndio? Na tumeshukuru sana. Asante. Thank you so much. Mkaribishwe. Aya.